You really do not understand. Getting a woman is not such an easy thing. Thank you.
bit tight. Haya, kabla nipeane zawadi hii, ni zawadi inayotia ladha na inahifadhi. Hudson na nifaa muhifadhiane na mtiane ladha katika jina la Yesu Kristo. Watu mama msikali, hata umbwa sinakupumbani. Asante, nice kid. Wacha tumpe mama. Ndio hiyo. Akienda Kakamega. Akifagia amejifunika, hiyo imeandikwa jogoo auwawi na piroboto. Haya, hiyo iko sawa kabisa. Haya, kuja karibu. Kiondo yake. Akienda Nakumat. Anakuja na KDF wakati amezieka kwa kiondo. Sande. Na akienda Ushago. Yeye pia amepewa leso. Imeandikwa ni nyang'anye yote ni achie Yesu. Kila mtu amekula ugali yenu ya kwanza. Yeah? Yeah, your first meal. Always the best. Which is telling us kwamba nyumba yenu pia itakuwa always the best. It doesn't matter. Bismara vile jua imekuja, joto imekuja. Imejaribu kuyayusha, but the cake is still there. We're still going to eat it and it's still going to be sweet. Thank you. Studio? Yeah, it's still going to be sweet. So, whatever the challenges that may come in life, your marriage will still be the best. Your family will still be the best. Yes, it has fruits, it has colors, it has, it has everything nice. The art is good, perfect. Now, this one is telling us that home will be perfect under whatever circumstances. Amen? Amen. Tunataka alishe maradhi. Haya, tunataka alishe hao vijana. Ndio sasa wasaidie kutabata. Haya basi. Hapo kaka.